kazi yako umewekewa D. Sasa hii hata hii D sijui ilimaanisha nini. Ilimaanisha hakuna kazi unafanya. Kazi yako ni kutuzi tu wa Kenya. Kazi yako ni matuzi tu, kutuzi bwana Raila Amolo Odinga. Bado wafanya wa Kenya kazi. Sijawahi sikia nchi yoyote ikihubiri ikisema watu watoe ushuru, ati mhubiri akihubiri kwa street watu waokoke, tugeuke tuwe watu wazuri, tufuate neno la Mungu kwa njia nzuri. Sijai sikia mkisema tulipie. Ndio maana unaona saa hii hapa Nakuru vijana wetu saa hii wameharibika kwa sababu utawala wa shetani ndio inatawala sisi hapa katika nchi yetu. Bungeria. Yeah. Kwa majina naitwa Pastor Frederick Omondi kutoka kanisa la Repentance and Holiness Kenya. Naona viongozi wa Kenya mnapoteza nchi yenu. Mnaleta laana katika nchi letu la Kenya. Kutakuwa vipi? Itakuwa aje Kenya, kama sisi wa Kenya tunasema mambo kuhusu kwa neno la Mungu kutoa ushuru. Neno la Mungu, Mungu alileta neno lake bure. Mambo ya Mungu inafaa inafanyikwa free, bure. Saa hii serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya inasema sisi wahubiri tuwe tunalipia. Wewe bwana Uhuru Muigai Kenyatta wakati alikuwa kwa hiyo uongozi wetu ya Jamhuri ya Kenya hakuwa anafuatana na maneno ya kanisa. Na saa hii rais wenu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto saa hii mnaanza kufuatana na mambo ya kanisa. Mkisema kanisa itoe uhuru Kenya itoe ushuru kwa nini? Kwa sababu laana imeingia katika viongozi lenyu, viongozi wa Kenya. Kenya imelaniwa. Wa Kenya msipotubu, msiporepent katika Jehova, msipolilia Mungu, msipopiga magoti mrudie Jehova, mjue mali tunaelekea, nchi yetu imeelekea mahali pabaya. Ghadhabu ya Mungu imefika. Utawala wa shetani imeaidia katika nchi yetu. Inatumikia hao viongozi wetu. Tangu nizaliwe nifikisa hii miaka yenye niko nayo miaka 38 kwa saa hii naelekea miaka 44. Sijawahi sikia nchi yoyote ikihubiri ikisema watu watoe ushuru, ati mhubiri akihubiri kwa street watu waokoke, tugeuke tuwe watu wazuri, tufuate neno la Mungu kwa njia nzuri. Sijai sikia mkisema tulipie. Ndio maana unaona saa hii hapa Nakuru vijana wetu saa hii wameharibika kwa sababu utawala wa shetani ndio inatawala sisi hapa katika nchi yetu. William Samoei Ruto ulisema wewe ndio ulikuwa unatembea katika makanisa ukitoa sadaka. Ukisema wewe ndio unajua neno la Mungu zaidi. Wakati ulipata tu uongozi ulinyakua ukaingilia kwa dirisha. Saa hii umegeuka satani na kuchanganya. Saa hii umeanza kupiga makanisa ukisema watoe ushuru. Kwa hivyo una nia gani? Una nia ya kuvunja makanisa? Utaki makanisa watu wajue neno la Mungu? Utaki tufafanilie watu neno la Mungu? Hiyo ni laana unaleta katika nchi yetu. Tubu. Ujue neno la Mungu si mzaha, neno la Mungu si siasa. Tafadhali William Samoei Ruto, usipochunga utapatikana kwa hiyo kiti yenye unajigamba nayo, kiti ya dunia. Utajikuta siku nyingine ukiwa mahali pabaya. Jua neno la Mungu si mchezo. Hekalu la Mungu sicheze nayo. Wacha neno la Mungu yenee katika nchi. Si wacha kwanza kupigana na makanisa
ati nikihubiri neno la Mungu lazima nilipie ushuru. Kulipa ushuru ni mambo ya inchi, ni mambo ya dunia, si mambo ya kanisa. Wacha kuchukua mambo ya kanisa kuchanganya na neno la Mungu. Raisi wa Jamhuri wa Kenya umelaniwa mara 20. Umelaniwa mara 100 kuingilia katika makanisa. Ushuru ukitaka tulipie. Wacha tununue vitu kwenye maduka, tufanye biashara tulipie ushuru. Kanisa si mambo ya biashara. Juzi ukitembea katika hii nchi yetu kizunguka juu ya magari baada ya kufanya Wakenya kazi, unaanza campaign. Umesindwa na kazi, sasa unaanza kuingilia makanisa. Sisi wachungaji wa madhehebu tofauti, ukianza kutuambia hivyo inamaanisha hizi madhehebu yote makanisa zifungwe. Kwa hivyo umesindwa na uongozi. Uongozi wako umesindwa nayo, kwa sababu badala utumikie neno la Mungu ikuongoze ndio uendeshe nchi, sasa wewe unaleta utawala wa shetani. Kama vile juzi walikuletea mambo kutoka ngambo, hii mambo ya kusaini mwanaume kwa mwanaume aoane, mwanamke kwa mwanamke aoane, hiyo ni laana mbele za Mungu. Ndio maandiko inatimia, lakini ni laana. Mbona usifukuze huyo bibi yako mwenye unakaa naye kila siku? Unaona, hata jana niliona unasindasinda ukiinua Biblia ukisema venye ukionyesha watu venye ulikula kiapo. Hii kiapo yenye ulikula hii, kwa nini unasindasinda kutionyesha? Siku hizi hata kwa news niseme hivyo. Sinda picha yake inasindasinda ikituonyesha huko ati wewe na bibi yako unainua Biblia atunakula kiapo. Kiapo yenye ulikula siku moja ndio, lakini uliingilia kwa dirisha. Hiyo haitatusaidia. Hii picha yake inatuonyesha kila wakati, hii iwezi tusaidia. Fanyia Wakenya kazi. Sio ukishindasinda kurandaranda ukikwambia watu ati nitafanya, nitatenda. Na kuna kenye unafanya. Sasa mwaka mmoja umemaliza, kuna kazi umefanyia Wakenya? Hii manyumba housing yenye unatuonyesha kila siku, mapicha unapiga unatuonyesha utajiri vijana. Kwani hao vijana wetu tunawasomesha waende wafanye kazi ya mijengo? Eh? Juzi ukaongea ukisema ati mambo ya kazi mitaani sasa umebana. Sasa kazi imetokea ujenzi. Hiyo kazi yenye imetokea ujenzi hatuoni. Ndio maana unaona vijana wetu huwezi tembea na amani. Hata hapa Nakuru huwezi tembea na amani. Nikitembea kidogo nikiaga na kidogo nimepigwa ngeta. Eh? Juzi nilipoda mali nikitokea kazi nikisuka kwa gari hivi, nikaona mama mwingine kibeti imeenda. Kwa sababu vijana wetu hawana kazi, wako njaa. Eh? Si kupenda kwao. Umejua hata umbwa ukifuga kwa boma na nyama unachoma pale, na hiyo umbwa upeagi chakula, itapita na nyama yako. Gashagwa. Wacha hiyo panganga yako. Wacha hiyo panganga yenye unapigia watu ukipiga mdomo huku na huku kidharau bwana Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ametoa hii nchi yetu mbali sana. Raila Amolo ndiye anafanya tuko na freedom, hata anaongea hapa Nakuru West. Kaptembwa. Raila Amolo huyu ndiye anafanya saa hii tunatembea tukiwa na freedom katika Kenya. Mkenya yote anatoa maono yake. Na wewe juzi mkikutana naye kwa matango unaanza kujibizana na yeye. Raila si babako bwana. Raila si mtoto wako ule mwenye unanyonyesha. Raila si bibi yako ule mwenye ulilala naye juzi kwa kitanda chako huko. Na chagua heshima mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata Raila Amolo Odinga ndiye anafaa wewe rais wa Jamhuri wa Kenya hii, kulingana na roho yako nayo, si roho yenye mko nayo. Kwa sababu madharau yenye naona Gachaga hana agenda ya kuambia wa Kenya. Kwa kazi yako umewekewa D. Sasa hata hii D sijui ilimaanisha nini. Ilimaanisha hakuna kazi unafanya. Kazi yako ni kutuzi tu wa Kenya. Kazi yako ni matuzi tu, kutuzi bwana Raila Amolo Odinga. Bado wafanya wa Kenya kazi. Mimi sina mengi, naongea kwa hayo. Asanteni.